Lord, forgive me for what I'm about to do. POZZE. Forgive me for what I'm about to say. Awesome and Isaiah I'm by for a very long time. Na ni lazima POZZE ataheshimiwa. One man army. Ushaitupa kijiko kwa sufuria. Even ndio nilifeel the first time alinipatia. Sipendi kubonga juu ya madem ni mesosi. Lakini wewe umekuwa mjinga. God damn it. Mwanaume mjinga anaweza fanya anything for fame, anything for relevance. Kama kuchukua wifi, kumwexpose kwa mafisi. Etushtui manze. Wakenya wanafaa kujua difference ya content na nonsense. Cause hii ujinga ya hii familia ni nonsense reloaded. Hiki tunatushow tulishaiona before. Ma politicians wamecheza politics ndani. Ma musicians wameperform ndani. Ma DJ wamespin ndani. Na ma footballers wamestrike ndani. Na maybe hata wamefunga bao. Uendo kadhani bao ya kwanza ilikuwa yako. Kumbe ilikuwa ya nani? Ama ya mi. Nipe papers, nipe DNA. Tunajua ile kitu mnafanya ngwa ile base. Ndiyo mtu wa mziki back to back. Ile sababu mnachore shangwa ile base. The African Experience album imeleta pressure mpaka familia wameshikana kunimaliza. Lakini Mungu ni nani? Mungu sio nyanya ya mtu. Mungu akisema anatenda, anatenda. Na Mungu akisema anafungua, anafungua. Hakuna bloody binadamu atafunga. Teddy Bini aje unatembea na mafala. Na ulisema mini brother, ni sawa, ni mwana ya true color, kumbe hata we ni fala. God damn it! Kuna kaboy flani kafupi kama dredi kanono. Kanono daddy, danganye tuna mchuzi ya KFC na atakwambia siri ya rafiki. God damn it! Na mwaga machozi nikiona Eric Omondi ya na posti. Eti play 75% of Kenyan content. Na kwa Instagram yake ya na post 75% of Kenyan nonsense. The best decision yenye Miss Shanti ya shame kwa life yake ni kutoka kwa life yako yenye ina shape. Congratulations mami. Hii nyani ya ikuwa type yako. God damn it! Hey, oh la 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 la. Unanifamia kwa nini? Oh la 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 la. Sio makose yangu mikuwa mkali. Unanifamia kwa nini? Oh la la la. Sio makose yangu album kuwa kali. Oh la la la. The African Experience. Hey, oh la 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 la. Oh la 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 la. Hey, si ati atujue mnanunua. Oh la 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 la. Kumbuka wezi shindana na ndovu kunya. Oh la la la. Utapasuka msamba. Oh la la la. Oh, sorry. Ulisha pasuka. The African Experience. Ikona experience moja nzito. And the best teacher. The experience.